Hello beautiful people, my name is Juan Miguel Africa and welcome back to this channel. Kila time kuna top trending stories na kila time mambo inazidi kuchemka kwenye mtandaoni. Na guys, you want to believe kuendelea pale kwenye online just after a viral video ya demo Facebook. I hope guys mnakumbuka that leo ndiye ile siku ya demo Facebook, yani special day, yani leo ndiye birthday yake. So kama ni birthday, lazima magift ziflow pale hivyo. So guys, there's a fan wa demo Facebook mwenye aliweza kumcall na akaweza kumpromise iPhone 16 Pro. Guys, iPhone 16 Pro. Sasa nataka kwanza msikize hii video, muone venye msikize venye fan aliweza kumcall pale akampromise phone, then from there to join Haji. Chea, niko kwa media wote nimewaambia ulisema utanibuy iPhone 16 Pro Max. Lini niko na media yote hapo hivyo amenishika kwa barabara akasema juzi ulisema utabayo iPhone 16 hey, watu wakanichekelea nikasema oh kwa kamera tu acha nipigie chea. Ni milionea, ni milionea. Nimewaibia siri hiyo mtakata. Lini bwana nakujia iPhone 16 anakuja nao wote? Tafutane kesho. Kesho? Wapi ndio tunakuja na vlogger? Si vloggers ni digital. Ati? Kuja na wewe tupatane kwanza. Haya ndakuja chea. Haya si, ndakukol baadaye. Haya. iPhone 16 pap. This is my best friend. Aga restaurant yake kuanga mtenge na resort. Yaani kienda Bungoma, hata nyinyi mkienda Bungoma mniambie tu mnaenda mnakaa huko bure. Msiteseke my friend. Na nadhani watu ambao wameshika iPhone 16 Kenya hawajafika 20. Wallahi yangu tukishika tutangazeko. Hiyo lazima tutangaze. Nipigie kipindi mara 50 kweli. Hiyo lazima tutangaze bwana. Alafu nianze ku save namba ya Obinna ya kwanza ya pili. Yenyu acha ni save kwa Samsung. Hii ni Samsung Galaxy. Hii ni Ultra. Hiyo 24 Ultra. Hii kwa tu na Obinna tu na wewe. Hawa ya Obinna, mimi, Chesang. Nani mwingine anakuanga best friend? Tuweke tu hapo. Nini Samsung? So ni hivyo tu guys, alafu guys, mmeona kenye Obinna na bibi wame drop. Like mmeona hiyo video, Fikini YouTube mjione. So up to there, thank you so much for watching. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.